Bana, mambo vipi mwanafamilia na mpenda soka? Ni wakati mwingine uliokuwa mzuri kabisa, tunakutana hapa kuzitazama taarifa za kimichezo ambazo zimeendelea kugonga vichwa vya habari sana katika mitandao ya kijamii. Kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, hizi hapa ni moja kati ya taarifa kubwa ambazo tunazisereresha kwako ewe mwanafamilia, uweze kujua ni nini kinachoendelea hasa katika klabu yako pendwa ya Young Africans, ambapo tayari wameshakwisha kuachana na kocha Romain Folz, na tayari mbinu sasa za kumsaka kocha mpya ambaye atakuja kuchukua na Chris mikoba ya Romain Folz, tayari mchakato umeshakwisha kuanza. Kama wewe ni mfuatiliaji wa update zetu, utakuwa unaelewa nini tunachokizungumza, kwa sababu tayari tumeshakuletea taarifa tofauti kuhusiana na kila ambacho klabu ya Young Africans imekisema kuelekea kwa kumpata kocha mpya ambaye tayari atakuja kuwa kocha mkuu katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini kwa taarifa za uhakika kabisa na kodi ambazo zilitolewa na Walter Harrison ambaye ni meneja wa klabu hiyo ya Young Africans, alivyokuwa anafanyiwa mahojiano na moja ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania, aliweza kuzungumza lakini katika kodi ambazo alizitoa ni dhahiri shahiri kabisa kwamba kocha ambaye atakuja katika klabu hiyo ya Young Africans tayari tunaye na jina tunalo hapa katika meza yetu ya matangazo. Nikusihi kwamba ufuatane nasi sako kwa bako mpaka mwisho wa taarifa hii uweze kujua ni kocha gani sasa ambaye atakuja kurisi mikoba ya Romain Folz hapa katika klabu ya Young Africans. Kabla hatujaitazama taarifa hii kwa undani zaidi, ni kukaribisha kwa mara nyingine kwa wewe ambaye ndo kwanza ni mara ya kwanza unajiunga nasi hapa katika TV yako pendo ya HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku kila wakati. Nikwambie kwamba umepitwa na taarifa nyingi sana ambazo tunakuletea hapa. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video. Kwa kufanya hivyo kufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku kila wakati hapa katika TV yako pendwa ya HNT Media. Bana, kuna taarifa ambayo tumeipata katika meza yetu ya matangazo, na sisi tukasema kwamba tukuletee, tushare na wewe pia uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea katika klabu ya Young Africans, hasa kwa wakati kama huu hapa ambapo mchakato wa kumleta kocha mpya bado unaendelea. Atakuja mwalimu mwenye profile kubwa, mwalimu ambaye ameshawahi kufundisha virabu vikubwa barani Afrika na duniani kwa ujumla, mwalimu ambaye anao uwezo mkubwa wa manage pressure ya mashabiki wa klabu yetu Young Africans inapokuwa imetokea kuwa na pressure. Aliweza kuzungumza Walter Harrison ambaye pia ni meneja wa kikosi cha Young Africans. Lakini kwa taarifa sasa ambazo zikatufikia chini kwa chini kwamba Miguel Angel Gamond ni moja kati ya makocha ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini kuna kocha mwingine ambaye anatajwa kujiunga na klabu hiyo Young Africans, Paul Maron Malia ambaye anatajwa pia kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Bado jina moja, bado majina haya yanachakatwa ili lipatikane jina moja ambalo litakuja kuwa litashinda ama litapitishwa na uongozi wa klabu ya Young Africans kuja kuchukua nafasi ya Romain Folz katika klabu hii ya Young Africans. Lakini kwa sasa klabu ipo chini ya kocha mkuu Patrick Mabedi ambaye pia ametangazwa hivi karibuni kuwa kocha msaidizi katika klabu hiyo Young Africans, lakini kwa sasa atasimama kama kocha mkuu katika klabu hiyo mpaka pale klabu ambapo itapata kocha kama jinsi ambavyo wao wamekwisha kutangaza. Lakini kwa taarifa tulizonazo ambazo zimetufikia katika meza yetu ya matangazo kutoka kwa watu wa karibu kabisa na uongozi wa klabu ya Young Africans, yapo majina tofauti ambayo tayari wameshakwisha kutuma CV zao katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini pamoja na makocha hao ni pamoja na kocha wa Al Hilal Omdurman ambaye anainoa klabu hiyo kwa sasa,
ni moja kati ya makocha mazuri ambao ni moja kati ya makocha wazuri na modern coach ambao wanatamba kwa sasa katika soka la Afrika. Kwa hiyo Young Africans ni wakati wao sasa kutuliza kichwa na kuhakikisha kwamba wanapata kocha ambaye atakuja kuhakikisha ana take over na ana take press katika klabu hiyo ya Young Africans. Kutokana na kikosi kikubwa na uwezo wa mchezaji moja waliopo katika klabu ya Young Africans, haitampa shida coach yeyote atakayekuja kurithi mikoba ya Ruben Falls, kutokana na uwezo mkubwa wa wachezaji ambao wapo katika klabu ya Young Africans. Ni kitu kikubwa ambacho kila kocha anatamani na anataka kuja kuifundisha klabu hiyo, kutokana na profile za wachezaji ambao wapo katika klabu ya Young Africans, kwa sababu ni wachezaji wazuri ambao wanajitosheleza na wanaweza kumpa matokeo kocha yeyote ambaye atakuja na mfumo mzuri. Kwa upande wa Gamond kutua katika klabu ya Young Africans ni wakati sahihi, kutokana na kwamba kocha huyo analijua soka la Afrika, lakini pia anaijua Young Africans vizuri, na baadhi ya wachezaji waliopo katika klabu hiyo Young Africans nafikiri alishawahi kuwa nao wakati bado anainoa klabu hiyo Young Africans. Kwa hiyo haitampa wakati mgumu sana Gamondi kuupdate mazingira ya klabu hiyo Young Africans, lakini pia kuhakikisha kwamba anakiunganisha kikosi cha Young Africans kuwa kikosi bora na tishio ambacho kitaweza kufanya mabaraa makubwa sana katika klabu hiyo na katika msimu huu wa 2025-2026. Ikumbukwe malengo ya klabu ya Young Africans ni kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tayari wapinzani wake River Strikers wameshatanguliza mguu mmoja kwa mechi moja ambayo ilichezwa weekend iliyoisha, ambayo ikawafanya Young Africans kupoteza mchezo huo na kumfungashia vilago kocha wao Ruben Falls, lakini walipoteza mchezo huo kwa bao 1-0, kitu ambacho wao Young Africans wanaona kwamba wameteleza, lakini pia hawajaanguka. Wameteleza lakini bado hawajaanguka, kutokana na kwamba wanaona wao katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi ambayo itachezwa Jumamosi hii kwamba wanaweza wakasawazisha makosa na wakasahihisha pale walipoanguka, na wakasimama wakaendelea kujikunguta mavumbi na wakaendelea wakapata matokeo katika mchezo huo, ili Young Africans asonge mbele katika hatua inayofuata na hatua ya makundi. Ni lazima kwamba klabu hiyo Young Africans ishinde ushindi wa mabao 2-0. Hapo ndipo itakuwa ni njia mojawapo ama itakuwa ni njia nyeupe kwa wao Young Africans kutinga katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa sasa bado ngoma ni nzito. Young Africans ana mlima mzito wa kupanda, na ili aupande vizuri ni kuhakikisha kwamba anapata matokeo katika mechi ya pili ya marejeano ambayo itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi hii. Na ili Young Africans mechi hii iwe rahisi kwake ni kuhakikisha kwamba katika kipindi cha kwanza apate matokeo walau goli moja ambalo litawapa nguvu wao kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika kipindi cha pili. Of course imekuwa ni kawaida klabu ya Young Africans kufanya vizuri katika kipindi cha pili, na tumeona katika msimu ulioisha magoli mengi ya klabu ya Young Africans yamefungwa kipindi cha pili. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kwamba kama kipindi cha kwanza watapata walau goli moja, basi kipindi cha pili watapata nguvu na watakuja na comeback ambayo itakuwa nzuri na itawavukisha katika hatua inayofuata ya makundi. Lakini kwa sasa River Strikers wana mguu mmoja ambao tayari wao wameshakwisha kutangulia. Bado mechi ambayo itachezwa Jumamosi hii, endapo kama mechi itaisha bila kufungana suluhu yoyote, basi itawafanya River Strikers watangulie. River Strikers itawafanya River Strikers watinge hatua ya makundi, na itakuwa ni historia kwa timu za Malawi kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kutoka mwaka 2014 Nyasa Big Bullets walitinga hatua hiyo. Mpaka sasa hakuna timu yoyote ya Malawi ambayo imeshakwisha kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo itakuwa surprise kwa upande wa River Strikers